Ijumaa nzuri kabisa tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022. Nikukaribisha katika kurasa za mbele za Michezo magazeti hapa nyumbani Tanzania kulikosheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inosema Rais Samia aunga mkono muziki wa taarabu, asema anausikiliza sana hasa akiwa na anadil na mafaili. Habari nyingine nasema GSM washtuka wamuita Mayele haraka ofisini. Na habari nyingine nasema Diamond asifia aliyekuwa mpenzi wa mwanaye Uwema. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba warejea da sasa kuwakabili da site katika michuano ya kombe la FA. Misri gini aikweta za tinga robo finali AFCON. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Pablo aomba radhi baada ya timu kupata mwendelezo wa matokeo mabovu, kufungwa mechi mbili na kutoka suluhu mchezo mmoja mfululizo. Habari nyingine katika gazeti inasema Kiiza amzawadia baraza bao. Na Shime afurahia kambi Arusha. Owono Gabaski waibeba Misri gini ya Ikweta. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema polisi Tanzania baga za tangulia 16 bora FA. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Senzo asema ubingwa wa Yanga unasubiri muda tu. Dimbani kesho dhidi ya Mbao FC kombe la Azam Sports Federation Cup. Kocha Simba awaomba radhi mashabiki wanachama wa Simba. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema Kiiza sema niliwazidi akili mabeki wa Simba Sports Club. Asema aliwatoroka akatumia uzoefu kujiweka sehemu sahihi ya kufunga, huko akiwasifia kwamba namna gani basi nunua gazeti la kuruhusu kujikonda. Ni zaidi na habari nyingine inasema Nabi amwandaa ushindi kuiua Mbao FC. Lewandowski kubakizwa Bayern kwa namna yoyote. Gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inasema wafungaji wanaongoza kwa mabao mengi LigiKuu mpaka sasa. Kwanza kuwajua ni ndani ya gazeti la Wamachinga Sport. Habari nyingine nasema Misri yatinga robo finali AFCON ya Ivory Coast na Mali nje. Kumbe tatizo la Simba lipo hapa. Basi kulijua hilo tatizo liko mahali gani, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu ndani zaidi. Na habari nyingine nasema Mama Dangoti amsifia Wema Sepetu. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema kipigo cha Kagera, mastaa wapewa kibano. Try again afafanua issue ya kocha. Pablo asema tatizo Boko, Kagere na Mugaru. Habari nyingine inasema hayatuhusu. Nabi ashtukia mtego Simba, apiga mkwara nyota wake. Majere Nabi wafunika Mwanza. Yanga wakipokelewa kwa shangwe ndani ya jiji la Mwanza kwa ajili ya michuano ya kombe la FA katika uwanja wa CCM Kirumba. Mchezo wao utapigwa siku ya Jumamosi dhidi ya Mbao FC. Habari nyingine katika gazeti nasema rekodi ya Kapombe balaa. Beki huyo wa Simba enzi akiwa Azam. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Rangnick kula shavu Man United. Azam FC na Mungo kazi. Azam FC versus Transcamp na Mungo versus Lindi United michoni ya Azam Sports Federation Cup. Na AFCON kesho Jumamosi ni robo finali Gambia na Cameroon saa 1 kamili usiku. Gazeti Championi linyeni na pambo na habari kubwa nasema Simba wasema tunahujumiwa.
Bosi afunguka mambo mazito, atoa siku tatu. Simba Sports Club watangaza kufanya maamuzi magumu. Yanga hawazuiliki, waonyesha dalili tano za ubingwa. Kila mchezaji Yanga ananukia ubingwa. Sita watupa nje Yanga, aucho ndani. Pablo ajitibulia mwenyewe Simba. Na Cross Dongo ni Gambia Cameroon Jumamosi saa 1 kamili usiku. Burkina Faso versus Tunisia Jumamosi saa 4 kamili usiku, ikiwa ni michuano ya AFCON huko Cameroon. Habari nyingine nasema Kiiza aweka rekodi ya ajabu LigiKuu. Tumalizie na gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema ndani ya muda mfupi hali mbaya, sababu mauaji ya kutisha kila kona zaanikwa. Ajipisiro, viongozi wa dini wapewa kazi nzito. Wabunge 19 CHADEMA mtihani mzito kwa spika ajaye. Na habari nyingine nasema wameachana Kim na Kanye, sembuse mimi. Nani huyo anasema maneno hayo? Basi kwa kujua kwa undani zaidi ni una gazeti lako hili la Ijumaa. Zuchu apewa onyo kali, ni kuhusu nini? Basi ni una gazeti lako uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Nenga asema na wa kweli. Basi gazeti hili tunahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti katika kurasa zile za michezo leo siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, juma njema.